chini sana, na itatuchukua miaka mpaka mtakapofika kwenye hatua za juu za maendeleo, ili watu walio wengi waweze kuishi maisha yaliyo bora zaidi, umaskini upungue. Lingine, tatizo lingine ni ukimwi. Ukimwi, watoto wengi wamekuwa yatima, hawana watu wa kuwalea, wanabaki na babu, babu hana uwezo, nawe pia imechangia. Tunaendelea jitihada zetu za kupambana na ukimwi. Tunafanya sisi tunafanya jitihada za kuzuia maambukizi mapya, ili tubaki na wale walioambukizwa, tujue namna ya kuwawezesha waishi kuishi kwa matumaini, waweze kupata dawa ili waweze kuishi muda mrefu, waweze kuangalia familia zao. Nashukuru sana kwa nafasi hii, Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Fadhili Abibu, natoka mkoa wa Tabora, nimeitwa watu wanaishi na Mungu Center. Mheshimiwa Rais, je, unazungumziaje swala la wazazi au walezi wanaozalisha watoto wao chini ya umri wa miaka 18, na hasa kuzingatia kuwa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inaruhusu hali hii? Wanaowaozesha watoto chini ya miaka 18. Mimi linalonisumbua sana kwanza ni watoto wa kike kutolewa shule kwa ajili ya kwenda kuolewa. Hili ni moja kabisa kwa sababu. Hili tunapambana nalo sana. Nimekwenda kule Sumbawanga kule wakati mmoja, nako kwa watoto wengi hawako shule sababu wanaolewa. Sasa nauliza kwa nini, wanasema ukimwacha akifikia miaka 20 amezeeka. nilikuwa na Shamsa nilikwenda kwenye ziara, kisa lakini huyu waziri wangu huyu kasoma kamaliza madarasa yote duniani humu na baada ya kumaliza masomo yake kaolewa, ana watoto. Wewe unayesema kwamba akishafika miaka akizidi miaka 20 keshazeeka haolewi, sasa tabia gani hizi? Lakini zote ni zile tamaa tu za ovyo ovyo zile za wanaume. Sasa hili la kuolewa chini ya umri wa miaka 18, kwanza sheria sasa inasema mtoto wa kiume ndio anaeoa, asioe kabla ya miaka 18. Mtoto wa kike 15. Hii sheria hii imetungwa kulingana na mazingira yetu yalivyo sasa. Sasa tunajaribu kuitoa pale tupie kwenye miaka 18. Salamu kutoka Kotani. Kwa jina la familia yangu tunatokea baraza la watoto mspati nje na umri wa 15. Kwa kuwa baraza la watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni chombo mahususi kinachoibua hali halisi na matatizo yanayowapata watoto hapa katika nchi, katika ngazi zote. Je, serikali inaweza kulisaidiaje baraza hili ili lisajiliwe na kuwafikia watoto katika ngazi zote? Sijui wanasheria watatushauri kama mnaweza kuunda baraza kwamba watoto wa umri wa miaka 17 wanaweza kuunda chombo. Tupeni muda tulitafakari kama linawezekana. Kwa jina naitwa Deogratias Michael, ni katibu wa baraza la watoto mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa serikali imeshughulikia vizuri swala la usafi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuamuru kurudisha pesa walizozilipa mhusika. Je, kwa nini serikali isitumie sehemu ya pesa hizo kuboresha elimu hapa nchini? Mimi naweza kusema hivi kwamba unajua mwalimu atufundisha jambo moja, kupanga ni kuchagua. Zile pesa tulizozipata tumezitumia kwa ajili ya sekta ya kilimo. Kwanza tulitumia bilioni 40 tukazipeleka kwa ajili ya kununulia mbolea ya ruzuku. Tukatumia pesa nyingine kwa ajili ya kuanzishia dirisha la mikopo ya kilimo TIB. Nani sehemu kubwa tunatumia kwa ajili ya shughuli hizo. Elimu sisi ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Hakuna mwaka tumepungukiwa, tumepunguza sisi pesa. Tumeongeza tu kila wakati pesa za bajeti ya elimu.
Na tumesema kwamba elimu itakuwa ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza kwa miaka mingi ijayo. Namshukuru pia Mheshimiwa Rais Kikwete kwa kukubali watoto. Ni watoto nawapenda sana. Hamna kitu kinaniparaha mimi kama kukutana na watoto. Kila napokwenda nikiwakuta watoto kwanza ndio nenda kuwasalimia wao. Alafu ndio nenda kusalimia wao. Kwa jina naitwa Teresia Komba, nina umri wa miaka 16 na natokea katika kituo cha Kiwereni, kituo ambacho kinatunza watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Eh, hey, pole sana. Mheshimiwa Rais, serikali inawasaidiaje watoto wanaotoka katika familia duni na ambao wanatumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi ARV ambazo zinahitaji lishe bora? Asante. Kwanza ile kula dawa za ARV ni dawa ambazo tunatoa bure. Sasa ni kweli kwamba maradhi ya ukimwi wanahitaji sana kupata lishe nzuri. Hili ni eneo ambalo matayarisho yetu hayajawa ya kutosha sana. Tumejiandaa sana kwenye hili mpaka sasa hivi kwa kweli. Kwa sasa ukiacha wale ambao wako kwenye hospitali zetu, lakini wale ambao wanaishi nje ya hospitali, kwa maana serikali hatujaandaa mpango comprehensive enough wa kuweza kuwahudumia. Ni mambo ambayo tunaendelea kuyatafakari kujenga uwezo huo. Kwa ndio maana tunashukuru Kiwohede, tunashukuru mashirika mengi yasiyokuwa kiserikali ambayo yanasaidia kwenye eneo hilo. Ahadi yangu tu ni kwamba na sisi serikali tutajipanga vizuri, tutajenga uwezo ili tuweze kuyafanya yote. Watoto kwanza. Kwanza. Kwa jina naitwa Alinus. Nilisikia jana hiyo. Niliona jana kwenye TV, unasema inaposema kilimo kwanza, ni watoto kwanza. Okay, kwa jina naitwa Linus. Sawa Linus, endelea usiwasikilize hao. Wewe sema na mie tu. Naitwa Linus Constantin, natokea Dar es Salaam, na umri wangu 16. Mheshimiwa Rais, watoto wenu hufanya vitendo vya kihalifu na kikatili, lakini wanashindwa kutoa taarifa katika vyombo husika. Kutokana na jambo hilo, kutokuwa na mazingira rafiki kwa watoto. Je, serikali ina mpango gani kwa kuboresha jambo hili ili viwe na mazingira rafiki kwa watoto ili hatimaye watoto waweze kupata haki zao za msingi na za kisheria? Asante. Kwanza ni hoja ya kweli. Ni hoja ya kweli, ni tatizo la kweli. Ninalofahamu ni kwamba polisi wanafanya matayarisho ya kufanya kitu kama hiki. Tabii nitafute nafasi, nitafute taarifa vizuri zaidi tu kujua exactly wanataka kufanya nini, lakini nadhani polisi wanajaribu kutengeneza vituo vyao viweze kuwa na mazingira ambayo watu wenye matatizo maalum ambayo ni fedheha kwenda kwenye kaunta lile la polisi pale la OB lile ili waweze kupata mahali kwenye faraga kidogo waweze kutoa taarifa hizo. Lakini sio kufuatilia tu, nitakachokifanya ni nitawahimiza na kuwashawishi na kuwahimiza kama jamani, niko swala hili mnalitazamaje, basi nitawafikishia wanayehusika. Asalamu alaykum. Amina. Kwa jina naitwa Ibrahim Saleh, na nashukuru kwa kupata nafasi na nina umri wa miaka 17. Mheshimiwa Rais, serikali ina mpango gani wa kuwalinda watoto wanaohudumiwa na watu wazima ambao wanakuwa wameathirika na virusi vya ukimwi? Kwanza hili tatizo hili la wenye ukimwi kuambukiza watu kusudi, nimelisemea sana. Toka mwanzoni pale kwa vikao nilikuwa nimelisemea sana. Na ahadi yangu ilikuwa kwamba tutatunga sheria za kuwabana. Na mwaka 2008 sheria hiyo tumeitunga. Yaani ni sheria inayowahusu sio tu kwa watoto,
Lakini mtu mwenye ukimwi tu anayambukiza wenzake makusudi. Ndio maana ikitokea taarifa ya binti kubakwa, anapimwa yeye mwenyewe, lakini hata yule bwana anapimwa kama hana ukimwi. Ili akiwa na ukimwi na hata sasa anashitakiwa kwa sheria hiyo. Kwa jina naitwa Rehema Saidi, natokea Baraza la Watoto Manispaa Mengi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watoto wenzangu tuliohudhuria hapa na wenzetu ambao hawako hapa, naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa kutusikiliza na kutupatia majibu ambayo hakika yamekidhi kiu yetu. Tunasema tena asante na asante. Mungu aendelee kutupatia nguvu na afya na uwezo ili amina kufaika na uongozi wako. Tunaamini katika miaka mitano ijayo Tanzania itabadilika sana. Tunakuombea kwa Mungu upate ushindi mkubwa zaidi ya ule uliopata mwaka 2005. Asante sana ndugu Mheshimiwa Rais Daktari Jakaya Mrisho. Asante sana. Njoo mwe mkono. Asante sana. Sasa mimi niseme tu kwamba kwanza na mimi nashukuru sana. Nashukuru tumepata fursa hii. Mimi nimesema watoto tunawapenda sana. Wanachohitaji kutoka kwenye jamii ni mapenzi tu. Nimefurahi kwamba mnalo baraza. Nimefurahi kwamba mnapata nafasi ya kuzungumza mambo yenu. Na leo umeeleza yale. Naamini kwa siku tutapata nafasi nyingine tutaendelea kuzungumza. Naamini wewe kwa mtoto, lakini malezi na mapenzi niliyopata kwa wazazi wangu na babu yangu aliendelea mie, nayo amenifikisha hapa nilipofikia. Kwa na mimi kuna pamoja na wazazi wenzangu tunao wajibu wa kuwalea nyie. Kama kuna namna yoyote mnaona tunaweza kuwa wa msaada katika serikali ili tufanikishe malezi ya watoto, tuambie. Yeah.